Unga wa ngano kuondoa mwasho. Watu wengi ukiwauliza unga wa ngano huwa manufaa gani kwao, wanakujibu ni kwa ajili ya kutengeneza vitafunwa kama mkate, maandazi na hata keki. Jibu hilo linaridhisha kuwa watu wengi wanafahamu kuwa ni malighafi ya kutengenezea vitafunwa peke yake, huku ukweli ni kuwa unasaidia pia kuondoa tatizo la kuwasha mwili. Tunapozungumzia matatizo ya kuwasha mwili, inawezekana kuwa ni sehemu yoyote ya mwili na kuwa ni matokeo ya tatizo fulani liliko katika mwili wa mtu, kama vile mzio ama minyoo. Mwili unapowasha inaweza kuwa ni dalili za ugonjwa unahitaji kuchunguzwa na kutibika badala ya kutafuta kutibu dalili za ugonjwa. Lakini unaweza kuanza kutumia unga wa ngano, ni moja ya tiba rahisi za matatizo haya. Unachotakiwa kufanya, paka unga wa ngano sehemu zote za mwili zinazowasha na hakikisha unatumia tiba hii kwa muda siku 10 mfululizo. Hata hivyo, soya, ndimu, kongamanga na majani ya ngano vinaweza kuwa suluhisho pia la tatizo hilo. Mimi naitwa Sigfried Kiaike, najua pia unaendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina. Kini kubwa ni kuendelea kujifunza pamoja na kujua tuna namna gani ambavyo tunaweza kuishi na kuwa na tiba nzuri zaidi kutokea hapa pa kwa mtaalamu Mandai, kwa sababu huwa anaandaa masomo mbalimbali hapa. Lengo kubwa tujifunze pamoja na lengo tujuzane kile ambacho kinatokea mara nyingi ili afya ziwe bora zaidi. Baini